Welcome back to my channel, Ziada Kitchen. Leo nitaenda kuonyesha jinsi ya kutengeneza juisi ya ndizi. Yaani usipate shida kwenda kununua, nasema kama huna pesa kwenda dukani kununua juisi, basi unaweza kuchukua tu maziwa yako nyumbani, hata kama maziwa yako da hayana shida. Na ndizi zako ukapata mbili tatu, ukaweka mara moja kwenye blender ukanya juisi fresh kabisa. Okay, leo ni kwamba nina ndizi tatu, nina sukari kidogo, nina glasi ya maziwa kama hivyo naona, na hizi ni glasi zangu kwa ajili ya kutia nikishama kuliza. Okay, nina firiki yangu hapa. Kwa hiyo twende yote mpaka mwisho, na hii ni kitambaa ili mkinani hapo naweza kumwagika, kwa sababu ndio hii unaona freezer inaharibika kwa sababu ya maji kwa mwanzo. Kama wewe ni mgeni kwenye channel yangu, naomba usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na kugonga kengele ili upate video zote nitakazoshusha kwa wakati. Okay? Vile vile kuna watu wametoa comment kwamba nielezee kwa Kiingereza, ingawa kwamba sitojua kivile, lakini nitajaribu. Okay. I have said to the comment, somebody tell me I'm supposed to translate in Swahili in English language. So I don't know English language properly, but I'm try it. I hope you will understand what we're talking about. If you are not understand, please tell me write to the comment, and then I'll see. Okay, but tell me. Okay, if you will not understand, please tell me, because I'm here for you. So I want everybody of course to understand what I'm talking about. Okay, and then today we are going to do bananas juice. We have a blender, a sugar, 3 bananas, cup halib milk, cup of milk, okay? And then we can start. But sugar, you put as you like. You don't like to put sugar, it's nice, no problem. Okay? It is your choice, I mean. Up there. Bismillah. Yani, I can start. I can start like this. Nafanya kama hivi unaona. Okay. Okay, so we're gonna banana. I put some sugar, a little, a cup of milk, is nice. Okay, I put here. Bismillah. By this one, if you have rada or arke, you can put strawberry, vanilla, anything. If you want to put, you can put, but for my side, I don't like milk or vanilla. Today, banana juice. Okay, I can start like this. Bismillah.
do, what to read, what do you want next to do, you can tell me. Please, please, I'm here for you. Please, I'm here for you. Okay? See you. Bye-bye.